Mtazamaji wa TNG, jamani, ni uzuni zaidi kwa familia nzito ya JCC and of course na Wakenya wote, si Wakenya tu bali wote ambao walikuwa wanafuatilia mhubiri Bishop Allan Kiuna. And of course huyu hapa ni mkewe Kathy Kiuna, ambaye pia unafahamu kwamba ni Reverend ambaye mahubiri yake yanaguza wengi zaidi. Amemwacha, and of course from the pictures you can tell he was really a family man. Tunamwombea Mola aweze kumfariji mama Kathy Kiuna, and of course nitakuwa na kupasha zaidi. Endelea kusubscribe hapa kwenye TNG, kituo nambari moja. Wakati huu mgumu, Mola aweze kuwapa nguvu na nitakupasha mengi zaidi.